Dr. Sharos Migiro, Katibu Mkuu Mstaafu Balozi Dr. Bashir Kakurwa, wajumbe wa kamati kuu na wajumbe wa halmashauri kuu mliopo nasi, waratibu wetu wa kanda ya Ziwa kaka Christopher Gachuma na mama Bogoe, ndugu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Simiyu, pamoja na kamati za siasa mkoa na wilaya zote, wagombea ubunge wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa huu, lakini kwa hapa tulipo ndugu Kundo Matthew wa Bariadi na ndugu Masanja Kadogosa Bariadi vijijini, lakini na Njalu Silanga wa Itilima, na wagombea wote waliopo nasi, wagombea wa Chama cha Mapinduzi kwa nafasi za udiwani, waheshimiwa viongozi wa dini, wazee wetu wa mkoa huu wa Simiyu, machifu wenzangu, vikundi vya sanaa na vikundi vya hamasa mbalimbali, ndugu wananchi wa Simiyu, kazi na utu, Mwadera, imiza, na washukuru kwa wabeja sana. Kwanza ndugu zangu, ni shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kufika hapa kushiriki mkutano huu. Kwa wingi wa watu hawa, nilitamani mkutano uwe na muda mrefu sana, lakini kanda ya Ziwa ni kubwa jamani. Leo nimezunguka huko mikutano miwili mitatu na nimechelewa kufika hapa, basi tutumie muda ulobaki vizuri. Niwashukuru sana ndugu zangu wana Bariadi kwa mapokezi makubwa na hamasa hii hapa uwanjani. Kwenye mkoa huu nilianza kupiga hodi juzi pale Lamadi, lakini nilisimama tu nikielekea Musoma, baadaye nimerudi hapa Simiyu. Kwa ndugu zangu nawashukuru sana. Lakini shukuru sana uongozi wa Chama cha Mapinduzi mkoa na wilaya zote na wote walioshirikiana nao kwa maandalizi mazuri ya ziara yangu ya kupita kuomba kura. Nawashukuru sana. Vile vile nawashukuru waratibu wa kampeni wa mikoa hii mitatu, Mwanza, Musoma na hapa Simiyu, waratibu wetu Comrade Gachuma na mama Bogoe. Nawashukuru sana kwa kuratibu vyema kampeni hizi. Ndugu zangu wana kanda ya Ziwa, mimi nina shukrani za pekee kwa kanda ya Ziwa. Nimekwenda Mwanza pale nimepokea vijana wanaotoka upinzani kurudi Chama cha Mapinduzi. Nimekwenda Musoma, Mara kule tumewapokea wengine wanarudi. Na hapa Simiyu leo tumepokea vijana 30 wanarudi. Kwa kweli kanda ya Ziwa sasa mmedhamiria tuungane kama Watanzania, taifa moja. Hello everybody. Welcome to another episode of the People's Podcast, the People's Show, the Bird's Eye View. And I'm my bro Diallo. Yeah. Sheung. Sheung. That's exactly Stop calling what my I name said like Europeans. in that accent exactly. Ambayo ilikuwa ziara njema kabisa yenye mafanikio makubwa. Mefurahi kurudi na kuwaona tena. Ndugu zangu, nimesikiliza mengi yaliyosemwa na wagombea ubunge, lakini pia mgombea wa jimbo la wapi kule Nzega, ndugu yetu Bashe, ambaye nilimpa dhamana ya kuwa waziri wa kilimo. Nimemsikiliza, amesema mengi mazuri kwa niaba ya serikali, yale yaliyofanyika na yale yatakayokuja kufanyika. Nataka niwaambie yote yaliyozungumzwa, maendeleo, sekta za maendeleo ya jamii, maji, umeme,
afya na elimu, nataka niwaambie hatujafika mwisho. Tumeanza kazi, awamu ya pili tunapoingia tunakwenda kuendeleza kazi. Kwa wale wote ambao hawajafikiwa na huduma hizo, wawe na uhakika kwamba huduma hizo zitawafikia. Umeme utawafikia, maji yatawafikia, elimu, huduma za elimu zitawafikia, na huduma za afya zitawafikia katika ngazi yoyote ile aliyo. Kama ni zahanati au kituo cha afya, hospitali ya wilaya, ya mkoa au ya rufaa, huduma hizo zitawafikia. Kauli mbiu yetu tulioanza nayo awamu ya kwanza ya awamu ya 6, tulikuwa tunasema Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kwa kweli tuliendeleza kazi tuliorithi awamu ya 5. Na mimi nikiwa sehemu ya awamu ya 5, nilikuwa kama makamu wa rais, niliendeleza kazi ile ndani ya awamu ya 6. Hiyo ndo kauli yetu ya kipindi cha kwanza cha awamu ya 6. Lakini kipindi hiki tunasema kazi na utu. Kazi na utu, tunasonga mbele. Maana yake ni nini? Maana yake Chama cha Mapinduzi tunarudi tena kwenu kuomba mtupe kazi, tukafanye kazi, tulinde, tuheshimishe, tuimarishe utu wa Tanzania. Kazi na utu. Kwa ndugu zangu, niwahakikishie kwamba tutafanya kazi kujenga na kulinda utu wa Mtanzania. Kwa pamoja tuende mbele kama taifa, kama jamii ya Watanzania. CCM oyee! Sasa pamoja na yaliyosemwa hapa, nataka niwape taarifa ambayo moja mnaijua. Ujenzi wa miundombinu wa usafiri na usafirishaji. Tumefanya kazi. Samahani. Asante. Kwa maeneo yote tumefanya kazi kwenye barabara, tumefanya kazi kwenye anga, jenga viwanja vya ndege na kukarabati. Tumefanya kazi kwenye maji, kujenga bandari na kujenga vyombo vya usafiri ndani ya maji kwenye maziwa yetu. Lakini tumefanya kazi na tunafanya kazi kwenye reli. Kule Mwanza kuna reli ya SGR inaendelea kujengwa, ambayo sehemu ya reli ile itapita hapa Simiyu, eneo la Maswa, wilaya ya Maswa. Lakini vile vile kuna reli tutaijenga inayotoka Tanga, itapita Moshi, ya Arusha mpaka Musoma, na kwa hapa Simiyu itapita wilaya ya Meatu, Itilima na Bariadi. Na humo mote itakapopita itakuwa na vituo vya kushusha na kupakia. Nimelisema hili kwa sababu hii ni fursa ya biashara, lakini ni ajira kwa vijana wetu. Kwa sababu katika vituo vile kutakuwa na maeneo ya biashara, mahoteli na maeneo ya biashara. Lakini sisi kama serikali tutajenga maghala ya kuhifadhia bidhaa zitakazosafiri na meli hiyo na reli hiyo, au kwenda nje au kwenda Dar es Salaam. Kwa hiyo hizo ni fursa maalum za ajira, ni kazi kwa ajili ya vijana wetu. Na nasema ili mukae tayari, mkao wa kula kuzitumia fursa hizo. Ndugu zangu, kwa ujumla niseme Chama cha Mapinduzi tumedhamiria kufanya kazi. Tumefanya kazi, mmeiona, na tunajiamini kwamba tutaweza kufanya tena kazi kipindi cha pili cha awamu ya 6, kazi ya kuonekana. Kwa maana hiyo
niombe mtuchague Chama cha Mapinduzi. Na hapa niseme ndugu zangu ili niwatoe hofu. Kuna watu wanatishatisha ili kuwafanya watu wasitoke tarehe 29. Nataka kuwaambia, ninayezungumza hapa ni amiri jeshi mkuu wa nchi hii. Nataka kuwaambia wasithubutu. Kibati tu kikipasuka, sisi tuko nao. Tumejipanga vizuri. Tokeni, kapigeni kura, rudini nyumbani mkapumzike. Hakuna hofu, hakuna kuogopa. Tokeni mkapige kura. Tokeni mkapige kura tarehe 29. Sasa ndugu zangu, kuna mafungu matatu hapa tutaomba kura kwenu. Wa kwanza ni mimi Samia Suluhu Hassan, mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Lakini fungu la pili ni wabunge wetu ambao nitawakabidhi ilani, na fungu la tatu ni madiwani wetu ambao tulishawakabidhi ilani za mkoa huu wa Simiyu. Wameshaona nini kinafanyika humo ndani. Tumewakabidhi mapema waone, kwa sababu hawa ndio bunge dogo la huku Simiyu. Hawa fedha ikiingia halmashauri, wao ndo wanakaa kuijadili na kuangalia maelekezo ya ile fedha na kuamua na kusimamia ujengaji wa miradi au utekelezaji wa miradi. Kwa hiyo naomba mniruhusu niigawe ilani, halafu tuombe kura kwa pamoja. Ilani zinazokabidhiwa ni mkataba baina ya Chama cha Mapinduzi na wananchi wa mkoa wa Simiyu. Watu wa Simiyu, punga mikono na bendera. Kwanza mmefunika na mmetisha kweli kweli. Simiyu oye! Dr. Samia oye! Wabunge hoye! Madiwani hoye! Wananzengo oye! Miradi itakayotekelezwa yote ipo ndani ya ilani za uchaguzi, na tunaamini tarehe 29 ya mwezi huu wa 10 watu wote wa Simiyu mtakwenda kutiki kwa Chama cha Mapinduzi. Watakao tiki kwa CCM weka mikono juu na bendera juu na vilemba juu. CCM oye! CCM oye! Sasa ndugu zangu, mimi mwenyewe mgombea kiti cha uraisi, waheshimiwa wabunge na madiwani wote, tunaomba kura zenu. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie tuamke tarehe 29 tukiwa wazima na salama, na wote tutoke tukapige kura. Baba wa familia, mama wa familia, hakikisha umetoka na vijana wako walioandikishwa wakapige kura. Mabalozi wetu wa nyumba zile mlizokabidhiwa, hakikisha watu wa eneo lako walioandikishwa wote umewatoa kwenda kupiga kura. Twendeni kwa pamoja tukakiheshimishe chama chetu, Chama cha Mapinduzi. Chama kubwa sio tu Tanzania, lakini pia kusini mwa Afrika. Chama cha Mapinduzi kina heshima kubwa sana. Twendeni tukalinde heshima yake. Niwaombe sana, twendeni tukachague Chama cha Mapinduzi. Sisi wote kwa pamoja tunaomba kura zenu. Mungu awabariki na asanteni sana. CCM oye! CCM oye! Kazi na utu. Haya, tupeni kazi Chama cha Mapinduzi. Asanteni sana. Asante.